Majina yangu naitwa Agatha Chacha. Nimezaliwa kwenye familia yenye uwezo kidogo. Hakika, hakuna nilichonyimwa kwenye familia yangu. Na shauku ya wazazi wangu ni mimi kuwa na elimu bora ili familia yangu iishi vyema pia. Hivyo nilipata mwenza ambaye alikuwa na elimu ya juu kama ya kwangu. Na tulipanga tuwe na familia bora, lakini mwenzangu alitumia dola kwa kubadilisha wanawake walio na uhitaji wa dola. Lakini mimi nilihitaji mapenzi kwake. Hakunipatia zaidi ya maumivu. Nilipambana kuyatafuta mapenzi kwake kwa nguvu zaidi. Kumbe mapenzi yalikuwa yakinitafuta maweni. Huku ndio nyumbani kwa sasa, na familia yangu itajengwa huku. Haijalishi zipo changamoto za kuhatarisha maisha kiasi gani. Ipo furaha pindi ukimpata akupendaye. Wakati mwingine nakuwa kama mtoto ili hali najitambua. Mapenzi bwana. Nahisi kama nacheza na malaika huko paradiso. Lakini niko maweni. Nakupenda sana Ligati. Nakupenda. Upo ndani ya moyo wangu. Huyo ndio chaguo la moyo wangu. Ndio mwanaume mwenye kujua jinsi ya kubeba madhaifu yangu. Ndio mwanaume mwenye kujali hisia zangu. Nimekubali kuyatoa maisha yangu kwa ajili yake. Nakupenda Chema. Nashindwa kuizoea taswira ya uso wake. Muda wote naiona mpya na yenye kuvutia. Kuvutia. Asa hiyo nguo inakauka saa ngapi? Sasa hivi tu. Kivipi? Nini? Kuna kadudu hapa. Unajua nini? Uwepo wako unanifanya nijisikie kuwa kama njiwa kwenye kundi la kunguru. Hata mimi pia najihisi kama swala katika kundi kubwa la simba wengi ambao nashindwa kuwakimbia kwa sababu njia wangu ipo katikati yao, ila nitajitahidi kila niwezalo ili niweze kumpata. Una mashaka gani wakati njia mwenyewe ndo mimi hapa tunalala wote basa? Nakupenda swala wangu. Basi kama hivyo tuondoke mbali na eneo hili ambao zimezungukwa na simba wengi wakali. Alafu tuende mbali na hapa ambapo kutakuwa salama. Nakupenda Zola wangu. Nakupenda pia.
Ebwana mambo vipi? Ebwana fresh. Ebwana. Ebwana pia ni kazi tukashika kazi nyingine basi. Aina noma bro sijali. Kazi inaendelea. Kari brazo unafurahisha sana. Asa brazo wewe nguvu zenyewe hata una. Alafuti jajabu unasema ndio kweli tutakapiga kazi nyingine. Oa brazo hizo kazi zina wenyewe ushazeeka utakufa. Eh. Ina maana mimi sina nguvu, si ndio? Ndio, hauna nguvu, unajichosha bro. Sikiza ngombe kitu. Naweka 2000. Ukipata hii pesa, basi wewe utakuwa ni mshindi. Uko vizuri? Hapo ndo penyewe hapo. Usio kafa. Aya, na mimi naweka 2000 hapa. Usio nashika mimi. Bas tuone. Atakaye shinda, hiyo pesa itakuwa ya kwake. Poa, chukua hela. Haina shida. Eh, safi, leje. Sasa hii pesa anashika mimi, sawa? Atakaye shinda pesa yote ni ya kwake. Sawa? Poa. Haina shida. Usijali. Bora maona. Naona. Hey. Hebu tuone. Shambana liendelee. Tuone sasa itakuwaje. Umemwona mshindi? Mbona tunaweza kufanya jambo kabisa kabisa. Simona. Hata wainue. Maji marefu. Unawezi. Sema nini? Wewe noma bro ila sijakubali. Ili pambano litaendelea. Sasa hebu sikizeni, sikizeni. Unajua wakati mwingine tunaweza tukatengeneza pesa. Sawa eh? Bila kutumia nguvu. Unajua umefanya kitu kizuri sana. Sawa eh? Kumbe tunaweza tukafanya jambo hapa. Tukapata pesa. Si ndivyo? Sasa sikiliza. Tunaweza tukawekeza kwenye hili. Na kila kitu kikawa sawa. Sawa. Lakini hili lakini hili hizi chuki zenu kwanza mkiziondoa. Tukaingia kwenye mchezo kwa ajili ya kutafuta pesa. Basi. Si utakuwa kutani? Haina shida basi. Haina shida. Hapa mimi niko poa hapa. Basi pambe. Sawa. Jamani mwenyekiti, gharama hiyo kwa ni shilingi ngapi? Ah, kwa wale wenyeji ambao tulopambana mpaka kufikia hatua kupata eneo hili, nitatoa kwa gharama nafuu kabisa. Na utakuwa unatoa awamu kwa awamu. Shilingi ngapi hiyo gharama? Ah, itakuwa ni 100,000. Kwa wale wenyeji. Na itakuwa natoka kwa awamu. Je, na kwa sisi wahamiaji inakuwaje? Kwa wahamiaji ni kuanzia 2,000,000 mpaka 1,000,000. Pia utakuwa unatoa kwa awamu. Msingi mbio oye! Oye! Msingi mbio oye! Oye! Ah! Msingi mbio oye! Oye! Msingi mbio oye! Oye! Ah, kwa wale ambao tumepambana katika hali ya kupata eneo hili hapa, tutatoa viwanja
kwa niaba ya makazi kuishi sisi kama sisi, lakini tutatoa kwa pesa kidogo, na hiyo pesa tutakuwa tunatoa kwa awamu. Tutatoa awamu ya kwanza na awamu ya pili. Tuko sawa? Sawa. Singimbi oi! Oi! Singimbi oi! Oi! Sena sumbuka semba kulala kaka sisi. Sema hivi. Usingizi, usingizi, usingizi. Okay, naona kuna Chema na Algata. Tutavuka ngambo hii. Sawa. Kuna alama hii ambayo ya bwana ambaye aliishia hapa. Sasa hapa tutaenda kwa mbele. Huko unaachana hapa. Sawa. Kuna hapa. Inaanzia hapa. Umeona ule mti ule? Eh. Ule mti utashuka. Paka kwenye eneo la bonde pa. Paka hapa. Ah, tulia nani? Nani, lakini jina lako sijakuita. Janita. Eh. Ina gani tu? Yaani Tania. Ah, Tania. Ah, tunafuata nini tena? Mmoja mmoja. Sisi ndio wenyeji, mwenye kitu sisi ndio waanzilishi. Na ndio maana nikawaandika majina. Umeelewa? Sawa. Chema. Naam. Wewe mwenye kitu mimi ananionaje? Kwa nini? Kwa hapo unazia hapa wewe. Yaani mimi milioni 2. Alafu wengine 200,000. Amna. Huko nakopanda sisi. Mimi naona Algata mpenzi wangu. Hapa. Ni swala la kupata makazi. Ili tuweze kuna makazi hapa, lazima tuwe na kiwanja ili tuweze kujenga. Na ukizingatia rangi yako hiyo kwa milioni 2. Tumependelewa sana. Na wao kumbe. Mm. Na ukizingatia pia mwenyekiti katupigania sana. Lakini pia tumshukuru viongozi wetu. Kama unayo mpenzi wako, vitu sawa. Kwa tunakwenda. Ila ni pakubwa hata hivyo. Yeah, sika unavona hapa eneo liko kubwa kule mpaka kule. Tunajenga hata babako akija hapa atatona atanyana mimi kidume. Twende. Haya. Na wewe unaweza kuondoka.